ground muswa muswa. Usimbi kamanyanga obechano kule bilimo echile mirai. Owe usimbi. Abantu bakole bilimo lakini sile mirai ta. Yolo mungi ola kusumango siokuwe uwe usimbi. That ground inamaanisha umefanya kazi kwa bidii. Umefanya kazi na moyo wako wote. Umefanya kazi na nguvu zako zote. Na umefika kiwango umepata hiyo urusimbi. Bwana Yesu asifiwe. Urusimbi ndo pako mbili chi nguvu sana na machezi. Juzi mwaka kuwe wabe ni chi mbilo ni chesi bala. Abantu bae urusimbi. Bala banyo wala gold. Baranga mwena gold ni muluye. Bala banyo wala silver. Abantu banyo wala gold. Eta haru mane mane nende ni na uvumba banyola sikira ba beruka basangazia abali hindi abali bae ganga obwiru bwo Bwana Yesu asifiwe. Nende kupira kesa yembo sikira umuhana kutokwea inachukua mkono wa Bwana. Abandi ba vija kata basi kwea. Embo vinya sala bera anga. Nomba beka basi ingia. Ne abali muna basi nukata kuchungwea ma. Nosa akura anga. Kenyo kule kuhangu. Kocho kule zina. Amen. Sikina nwa kaya mama ya jahe kule zingani. Uruchi cha ingo ina ba kule kera. Ne ba beja ba kule zina. Zingani. Nitukule anunu kusomera masomo. Elisomo lya kuranga lya Ezekiel inazungumzia mambo ya kuasi rebellion. Kuasi muluya ni zina kuasi muluyo lai morawe mtu mgaidi. Yes, I'm a moving. Omuna ula kanisata. Akola jama waka kamwe. Ne omuwe nduli, amatuka menyamu kama amatuke nduli. Omeki libera oranga, no amatuku kulu ya oruga ya nyirenya side ta. Oruga manyirenya side ta. Abantu oruga manyirenya side. No nula bakola ezifuabi. No nula bakola akala ya nisi ya saita Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rebellion yani uasi unafanya mtu anakufa kwa sababu amekuwa rebellious. Dame ya mungundi usawa mungundi na wala mwana ya kudune inafwa sikila ya hamidre nilipo kwa matanga mahali jana alifanya mzuri kukufa yaka mwile. Sikio mwana unajenda lebu nuki. Lebu nuki ya siya kwenye katasa mwana. Nyeyo mwana ule mwile. So unapo wasi mungu. Ne olufuru wa wabu imbe. Angalia wa Israeli wakiwa jangwani. Waliasi mungu. Basu uroku la kanyasa. Bariku uchendo ni bachaka kunda mne mnyasa. Basu kula kanya saenya. Na wengi waliishia pale jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nono mungu wenduli. Okosanga abantu katabali nomulembe. Nolelawa intu. Abantu wasangae. Nolelawa. Wele. Kwa sababu wewe ni mtu wa kuwasi. It's a rebellious person. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niyo Ezekiel amua hata lomenda. Abo kwa chombola ba Israeli. Na abamu me intuli. Abamu wala unanya saye tao. Abamu wame bilwe. Chombola mbo. Baba balu mwe karuhasi. Bwana Yesu asifiwe. Nyasa lomani nefwe ndoni. Kwe karuhasi.
tutoke katika uasi. Tumeasi Mungu, tumetenda dhambi. Mungu anasema tubadili mawazo na fikira zetu na njia zetu, tuanze maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli alipopanda mbingu itukulinde kwa chakamba kwa kumisi kabisa beti kuna ndiyo ni msabu ndiyo kiwane na mtu 8 years mtu nwa kachimombe ya yachimombe chepo mbasu saura na jubata. So tulipeleka huko mission mbanani kathiri ya kabisa mtu nangu wakaputumu kwa roba ni kuchendanga. Nekunyoro mungu wa ikala mungu. Mahani chingombe chikala mungu mbasu. Lakini mungu wa utuhu. Na apolora chingombe chakala si. Chokuwa. No mungu no wasaya kabisa. Kila ya yembe akwali mkwala langa misho. Nekuwa lana kwa mbata kutahele ufu. Mungu si atiza wata. Lakini mungu wa ile cha mungu mba mula pu. Ni mbuse unatakupa masika mbasa. Na ala ywa njini ni nani? Mungu nani? Ni kwa hivyo mbuse yami mbuna kukwe nani? Na teka kukwe na kama mbuna. Na mbuna mbulena. Nimesikia ukikuja na sauti kubwa. Kwa mbuna ifu mchende kubwa mbuna. Kwa hivyo mchende kwa nchini kuta. Na mbuna pana. Mumekuja na sauti kubwa. Elebu mbola wenyambwe. Mbola. Nataka kujua mmetoka wapi. Kwa sababu hapa Mungu haingii. Ni kumbona mwenye kusaya. Ndio maana wapo kumsiende. Mungu sana. Wao kumsiende saa tena. Mbasu kukoni. Ni kwa ndio sana sisi au ana amalala safi hakuna ndio leso. Lakini roho usaye msacha huyo. Macho zikafunguka. Ina taka kuchemne fundu kuchemne kanisa. Haku hata na nguo. Akaanza kuenda kanisani. Na watu walikuwa wamesema sonya na kupenda hayao mtu utara. Amekuwa mtu muwazi. Amekuwa mtu muwazi. Lakini amepokea kuishi. Vile somo la pili na wa Galatia lisema. Paulo alikuwa mtu muwazi. Aliuwa wa Kristo. Lakini amepokea Kristo ambaye alimbadilisha akaanza maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kulichana mungu mulala onyala kumala chingu. Na ni Kristo. Katoko kugaidi mwenu. Yesu yenye. Na mkani mungu linaje hundia na mwenye mweja kusuna kumbina ya. Ya jenda mungu panga. Mungu lema ive. Jenda mungu panga. Mungu na tayo, ilo nilo chenda nukupango kwa. Anulaja msipala ya mungu. Mie mungu na chenda nukupango na kwa si? Nukupango. Lakina mungu nila kukino ule chingufu, uwe tutu hiye, uwe mungu we sirosia, uwe mungu li, ni Yesu Kristo. Yes. Bwana Yesu atibi. Amen. Yesu yenye ne. Umeo nila kasi yere vanyo, aba teha chabani, aba ora, fadali katagote. Tapenda kukwilani kisira 1993 wali numu kasi mwela leo kukwali yoka kukwilani kukula nino mzaku kwa mtungu na mba ebahi mekwaleo kukwale nukwaleo kumenya unu kukwala kumenya numu kasi zina mwamu nwa wali yuka mwama nisile kwa unu nisila kweo kwe so kusaja kukwumenya unu. Kulweli yoka! Zikiro mwakasa mwale zina, mtu oishie! Nataka kusema kwamba, Yesu ndiyo ana maliza nguvu zote. Kata yoka, ebitina, obeye, Yesu ndiyo ana maliza. Hata kiburi, nono munduli ne intuli, rebelia, hando fiicho pisa. Wana Yesu atubi. Amen. So tutoke huko, Ezekielu rumi nukubangu me intuli. Uchambua mbuna mbe, kano mwasa, watubu dhambi, wamjue Kristo, watembee katika njia takatifu, kwa sababu waishi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
ngwenye okumenya obulamu bwenziyayo bakoŋŋanye kristo bwana yesu sike nola omuntu otuyani abantu omanyeai abana ababoole buli siiro sirina omulalu wasi mwawulakukalwe buli siiro sirinene di omulalu wasi nokikwandaera nonyiwa omulala aliyo nokirwanda notorias ali omulalu womanye katirwanda bakakolesina ekata noja mwitala yesabaru bakonyola omuntu omulalu bwana sibi lakini kukonae kalwasi tubudami omujwe kristo omanye kristo kyakubucendo luya olule mubulamuyi yesu akulanga sidyo ubadilike uone yesu uanze maisha ma bwana yesu asibi yesu yenyawe kalwasi ituku lya nomi nyasae yenyanga lumannawe alumannawe kalwasi nolo muntu okutuyamya bantu nenobe tubu iyo bantu anza kutubu bwana kusame uanze maisha ma omwaka kuno kwenya abantu betu tuishie asandijelema abantu betu tuishie lakini mule tutu yatae na mfine mchinjire mimi niliona vita 208 niliona na mati omwana nyeru wa kusuka market atuchie kukinga tv akapima kutu kiona ya sio kitu cha kufurahia vita sio kitu cha kufurahia nasaya kuhoni noro mungu wei mtuli omungu hawa wejuzi ati inaandicha pesa kenyu na mpira fulani toka huko usaidia bantu ba usaidia sparasi tunataka amani tuwene nduli mkenya ta wewe mlele sema amen amen tunataka amani katika nchi ya Kenya kwa nyanga amani msiparasi kwizino abantu bamenye no mlele tuwene mtu wa ituli ta uicho kono ni sparasi kwizino no mlele omba uende upigie mtu kura mmoja. Mozalia mapesa kama moko mkora. Mwingine mnakula na mpigi kura. Hawa ndio wanakulia pesa kama kuno pile mimi. Nyasa hapo. Bwana zuri. Amen. Tutubu la. Baba tunakushukuru kwa neno lako. Tunakuheshimu kwa sababu wewe ni marehema nyingi. Utusamehe dhambi zetu, utuokoe na dhambi, ututakase na dhambi ili tukubalike mbele zako. Asante kwa neno lako, wacha tukanyenyekee kwako na utusafishe Bwana kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Yesu wako wamekuzidi nguvu. Wazidi.